ODM. www.Hon.Andrew Oswago. Mathare Hospital, Ward 2022 Mheshimiwa. Telikao Okumingato. Oswago Port, Kairu, Oswago Port, Beck, Mama. Oswago Port, Kairu, Oswago Port, Beck, Ai. Oswago Port, Kairu, Oswago Port, Beck, Ai. Oswago Port, Beck. Etalo, Oswago Port, Beck, Mama. Oswago Port, Beck. Etalo, Oswago Port, Beck, Ai. Oswago Port, Kairu, Oswago Port, Beck, Mama. Oswago Port, Beck. Azimio la umoja Kenya mzima inawezekana na baba Raila Molo Odinga. Yes, wana wa Mathare Hospital Ward 2022, Andrew Oswago, Andrew Oswago, Andrew Oswago. Wana wa Mathare Hospital Ward 2022, Andrew Oswago, Andrew Oswago. Raila Bendo Siro, Andrew Oswago, Raila Bendo Siro, Andrew Oswago, ODM Osiro, Andrew Oswago, ODM Osiro, Andrew Oswago, yawaya wayani pumi kapodini. Watoto mayatima wasome, Andrew Oswago. Watoto mayatima wasome, Andrew Oswago. Wamama wajane wapate haki, Andrew Oswago. Kwa mama wajane wapate haki, Andrew Oswago. Vijana wa boda boda, Andrew Oswago. Vijana wa boda boda, Andrew Oswago. Kwa mama wa mboga, Andrew Oswago. Kwa mama wa mboga, Andrew Oswago. Barabara ziwe kwa sawa, Andrew Oswago. Ai, Oswago tibim, tibim. Oswago tibim, tibim. Oswago tialala, tialala. Oswago tialala, tialala. Joey, Joey, Joey. Mimi kama Andrew Oswago nasema ni asante sana kwa wazee wa kijiji ya Hospital Ward, wakiemo representative wa Gitadhuru, Kosovo na Fobi. Nasema ni asante sana, huu ni heshima kubwa sana. Na kama kulikuwa na jambo lolote lenye ningeweza kusahau katika huu ward wa hospital, hii ni siku kuu na siwezi nikafanya chochote nikaweze kuisahau siku hii ya leo. Sitawahi sahau siku ya leo ambao nimefanyiwa heshima na wazee hawa, wakajitolea kwa hamu na gamu, wakanionyesha ishara ya heshima. Ninawaahidi nikichukua ushukani, wakati wowote mtapatwa na jangwa lolote ama jambo lolote ambalo ninastahili kutekelezwa na kiwango cha MCA, nitakuwepo mahali pale. Wakati wowote nikitaka kusahau, nitakuwa nakumbuka hii ishara ya uongozi ambaye nimepewa leo hii na wazee wa kijiji ya Hospital Ward. Nasema huu ni heshima kubwa sana. Nimekosa, naweza nikakosa jinsi ya kujieleza. I am so grateful. I might not have enough words to illustrate my gratitude towards this elderman or the elders of this ward. May God bless you. May God grant me wisdom and knowledge that is necessary for the great leadership of Hospital Ward. Asante ni sana. Oswago port back, mama. Oswago port back. Oswago port back. Oswago port back. Oswago port back.